Mheshimiwa Rais, naambiwa somo wako ameshakuja. Naomba mpateni mic, mpateni mic Baraka. Huyu jamaa anaitwa Baraka Magufuli. Nimewahi kumuona anafanya ziara. Kwake ni Iringa na amesafiri kutoka Iringa hadi hapa kwa ajili ya tukio hili la kuhakikisha na kuunga mkono kupokea ndege yetu. Baraka oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Hassan, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai, waheshimiwa mawaziri wote mliopo meza kuu, itoshe tu kwa kusema istifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, ninafurahi sana uwepo wa Mama Janet Pare. Mheshimiwa Rais, huu ni utani usioumiza. Lakini pia nimefurahi sana kumuona waziri wa wapi hapa? Wa Canada. Nafikiri kama bado huko hapa hapa Tanzania nitakufikiria fikiria vizuri. Ndugu zangu, Tanzania tunaweza kwa fedha zetu wenyewe. Na ndio maana tumeamua kuyatekeleza mambo mengi yanayoendelea hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo ya kweli. Na ndio maana miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa, ikiwepo kwenye elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji pamoja na umeme. Na ningeshangaa sana Karemani kama usingekuja hapa leo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi tajiri sana. Na tunaweza sana. Tumechezewa mno ndugu zangu. Tumerariwa vya kutosha. Nchi hii ilikuwa ipikipigwa dire baka wengine wanaenda kutoa ushuhuda hata makanisani. Mheshimiwa Rais, najua mimi huwa ninakuegeza tu na mimi mwenyewe ni rais wa majukwani. Tunafurahia sana jitihada ambazo umekuwa ukizifanya. Na tunakupongeza kweli kweli. Mwanza we! Asante sana kwa kuleta fungu la 10 bwana. Nitamshangaa mtani wangu kama atajikausha tu hapo asitume hata wasaidizi wake. Ni lazima tuunge mkono uchumi wa nchi kupanda bwana. Haya, asante Mheshimiwa RC. Alafu nimemwona hapa mbunge wa mwembamba kuzidi hata wasomi. Naona naye anakuja kunitunza. Jamani, nikimpa wizara huyu si hata nenepa kidogo. Ndugu zangu, niendelee tu kuasisitiza Watanzania kwamba tufanye kazi. Lakini pia tulipe kodi. Maendeleo kweli ili yaje ni lazima tulipe kodi. Asanteni sana ndugu zangu. Tuchape kazi wa Tanzania. Na nakumbuka wakati ninaenda Chato nilipofika pale Igunga, kuna mwananchi fulani alisema niachie hela mtaani. Jamani, kwani hela ni kama mifugo kwamba unaweza kaiachilia tu zikaenda mitaani? Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ni lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa natamani nije nikushike mkono kijana wako. Sasa sijui hao jamaa wa ngumi mkononi wataniruhusu. Maana naweza ukajitia kiere ule ukajikuta upo kwenye ziwa Victoria. Nasema uongo ndugu zangu? Haya, basi ngoja nimsalimu hapa rais wangu. Baraka Magufuli oye! Haya bwana, hautatoka Manundu. Asante sana. Mheshimiwa Rais Baraka Magufuli kwake ni Iringa. Na huyu jamaa mbwa akimuona tu wanabadilisha njia.
Hiyo ndio sifa ya Baraka. Mbu akimuona tu anabadilisha njia. Asante sana. Mheshimiwa Raisi.